because the idea of having a ripoti ya kwanza kutoka kwa jopo la elimu lililobuniwa kutathmini sekta ya elimu imewasilishwa hii leo kwa Rais William Ruto. We must, to the extent possible, make education cheaper. The moment you move the place where the kids are going to be farther than the primary, you're already making it more expensive. Katika ripoti hiyo imependekezwa wanafunzi wa gredi ya 7, 8 na 9 watasalia katika shule za msingi wanapoendelea na masomo ya awali ya sekondari. Mtihani wa gredi ya 6 KPSEA hautatumika kama ngazi ya kujiunga na shule za sekondari, ila itatumika kama mfumo wa tathmini ya wanafunzi. Kujengwa darasa moja zaidi pamoja na maabara katika shule za msingi hapo mwaka ujao. Hata hivyo, shule za upili zenye maabara ambazo ziko karibu na shule za msingi zitatarajiwa kushirikiana ili kufanikisha mtaala wa CBC. Wizara ya elimu na wadau mbalimbali watashirikiana kutoa mafunzo zaidi kwa walimu hasa wanaofunza gredi ya 7, na serikali iajiri walimu 1030 mwezi Januari mwakani. Mimi kama msasi napongeza hiyo ripoti, lakini hawa watoto wapake tu primary. Ingekuwa wanaenda shule nyingine, hiyo sasa itakuwa costly juu ya mzazi ataenda kuwa new parent. Mzazi pia ataenda apate, kuna school hizo arrangements zinalipiwa. Kwa example, na try kana atoke hata kwa ile premises ya rafanya nayo, aende ndo aone hiyo mandhari nyingine. Hivyo ni vizuri vile ilivyoamliwa kwamba watoto watakuwa wanaendelea kubaki pale pale. Akipongeza mapendekezo yaliyowasilishwa, Dr. Maurice Mutisia amefichua kuwa bado kuna changamoto ambazo serikali inapaswa kushughulikia. Recommendation imekuwa ya kwamba wataweza kwenda ama kutumia zenye siko karibu na zile secondary schools zenye siko karibu nao. Lakini kiangalia zile secondary schools tuko nazo, mingi ni zile tunaita sasa sub county na ni day schools. Na pia zina hata zingine hata zina hizo laboratory. Singine siko na watoto wengi pia, laboratories zenye ziko haziwezi pia kuwatoshea. So ningesema ni ya maana ni kwanza tuangalie vile tutaweza kuwa na laboratory katika kila shule ya msingi. Pia amesema kuwa utaratibu wa uongozi katika shule hizo zinazomiliki upande wa msingi na upili unapaswa kuangaziwa ili kuepusha migogoro. Ni ya secondary school, lakini kuna venye na operate. Kwa kuna zile vitu itakuwa ikihitaji, hata zile free primary education capitation, atujui kama itakuwa ndio itakuwa ikipatiwa ya 1,400 ama ni ile ya 24,000 au 22,000 yenye secondary school. Swali ya kujiuliza, atujui headmaster mwenye atakuwa ama mwalimu mkuu wa shule ya primary ndiye atakuwa akishikilia wadhifa hii saidi ingine ama ni nini. Hata hivyo, jopo la elimu bado linatarajiwa kuwasilisha ripoti yake ya mwisho hapo Machi mwakani. Harriet Chimea, Runinga ya K24.